sisi cha nchi Wakisi cha nchi Wakisi we are of a working tunasimamisha uchumi kwa taifa. Just imagine Mokisi akifanya division of labor and specialization. Hiyo ndo nini sapani natufusu tupake Kenya Premier League na sisi kama Wakisi hatutaki tobetereiri imepelekea county government imeanza kupanda maticha gusi stadium yani emurwa pole gafa na tuliambiwa ni maticha kumbe ni maticha ya basongo soft grass England stadium. We salute you governor, you are a lion. Ongera Simba wewe ni Simba. On top of that, we want to address Mama County. Mama County nyoko. Ndonya. Musubatio mimi. Ona ripotonya. Endera banoko bayoka. Mama County tuago saba. Toka kwa bereria. Mama County ganda parliament yaliure Broboso amendments. Broboso bill. Broboso bill. Kuna nanye kwanire. Mama County musacho mugusio ro kanire group aliko ba romantic. Kero muntu naro. Ndonya no maite Mama County bitali binto konya kokote. Ebinto biro ense yonziro. Mama County wa ndoma nyako teba ngo musacho mugusio kugento ke koro romantic relief. Aseru gende. E, mabenzi as the as the. Obela hobe. Holela holela. Igu mama county mnogo tebi. Mama county ko kusinywe kyo. Totemi nande iga. Mama county genda parliament yali umanya kuteba any kisi pregnant woman. Nabo muruya. Nabo mukamba kusomo iko yo goichai boro mugusi. Hata kiriko sabu kenda nonye. Iyo ni asset ya taifa. Matiang has proof. Mama county ebi tebi no mate na ai mama county you know these things mama. Ndi lazima tonya koko tebia. Mama county ku yale warning you make sure the amendment bill Broboso bill Broboso. Broboso imepitishwa mama county. Exactly. And in fact Onya go tagete mama county mimi sijigambi hatujijoji mama county in fact kama uko na namba ya mugizi bigie mwablizie.